Hivi unafahamu kuwa mtandao wa internet kupitia platform zote zilizopo, haijalishi wewe umezoea ipi au ipi inayotumika, unaweza kukuongezea thamani katika maisha yako, thamani katika biashara yako na chochote kile ambacho wewe utakuwa umeamua kukifanya. Unafahamu? Basi kaa karibu leo hii tuweze kujibu swali hili na kuangalia kama je, ni kweli internet inaweza kutuongezea thamani? Karibu. Yes, we are back. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa EZDEN JUMANNE. Na leo hii nataka tuangalie hivi kuna thamani yoyote ambayo inaweza ikatokea kwenye mitandao ya kijamii. Mfano, siku moja nimekwenda sehemu, nilikuwa naenda kununua, nafikiri nilikuwa nataka kununua rim kwenye duka fulani wanauza rim za magari. Nikafika pale nikachagua rim nini, naangalia sasa nikagundua yani duka wana rim nzuri, vitu vizuri. Nikamuuliza, hivi hii biashara ina account Instagram, yani mnauza kupitia pia huko mtandaoni? Asema hapana. Kwa nini? Hapana tu, sisi bado hatujaanza. Nikamwambia kwa nini yani hamjaanza? So alichonionyesha ni kwamba hajaona kama kuna tija au kama kuna thamani yoyote ambayo anaweza yeye kuipata huko kwenye mitandao. Mimi nikamwambia okay, kwa hiyo unaamini kwamba ukifungua hapa yani umemaliza, kwamba watu watapita hapa watalijua duka liko hapa hivyo yani? Yes, wanaweza wakaja, lakini tafsiri ya hiyo kitu pia ni kwamba unakaa kumsubiri mtu ambaye hauna appointment naye. Hebu fikiria. Na utuhame, nikaanza kumwambia, unajua, sikiza, mimi sisemi ufunge duka kwa sababu nakwambia ufungue huko Instagram, lakini unaongeza tu kitu fulani cha ziada ambacho unakuwa unafanya kuhusiana na biashara yako na ambacho kinaweza kikafanya watu wakaifahamu zaidi na kwa haraka zaidi, au watu wengi zaidi hii story ikawafikia, na sio tu walio katika perimeter hii, yani kwamba walio katika eneo hili. Unaweza kuwafikia hata watu ambao wako mbali kabisa nje ya mji wako huko kabisa, na still unaweza ukauza. What? Ndio, huo ndio uzuri wa kufanya biashara mtandaoni. Once ukaaminika, ukafanya vizuri biashara yako, ukawasiliana na watu kutoka sehemu za mbali, unaweza kumuuzia mtu yoyote aliye popote pale, as long as hiyo bidhaa au hiyo huduma inaweza ikamfikia huyo mtu. Kwa sababu ukifungua huku mtandaoni, na watu wengi sasa hivi wanaanza kusema kwamba sasa mimi hata sio maarufu, followers wenyewe sina. Sasa kama sina followers, unafikiri nitauza vipi, au watu watanifahamu vipi? Hey, please. Kuna ndugu zangu huku wanafanya hiyo kazi vizuri sana kuhakikisha kwamba unafahamu vipi namna ya kupenetrate na kufahamika zaidi. Kuna ndugu yangu kama Duka Huru wanafundisha watu kuhusiana na masuala hayo. Kuna wakina Kevin Kibenje wanafundisha sana kuhusiana na masuala hayo, namna gani unaweza ukafanya biashara online na ikafanikiwa vizuri zaidi. Sawa? Ni kwamba huku zipo huduma, kwa mfano kuna hizi huduma za sponsored ads. Ni huduma ambayo unaweza ukalipia, yani to as low as $1 per day. Unaweza ukalipia hata kwa $1 kwa siku. So ukaweka campaign labda siku 3 au siku 7. Na hiyo bidhaa yako au hiyo nini yako, tangazo lako likaenda kwa watu wengi sana, yani watu 15,000, 16,000, 20,000, ikawafikia watu wakaona. Hivi watu 15,000 inamaanisha nini kwa bidhaa yako labda unayouza 50,000 au unauza 30,000 au unauza 10,000? What does it mean? Inamaanisha nini? Hebu niambie, wewe unaweza kuwafikia watu 1,000 kwa kufungua tu duka na kukaa, kwamba watu watapita 1,000 wataona bwana wa kwanza, wa pili 100, watu 950, 990. Unaona? Kwa hiyo mtandao wa internet umekuja kutengeneza namna ya kuweza kuwafikia watu wengi kirahisi zaidi, which is a good thing. Ni kitu kizuri sana, kwa sababu sasa tunaweza tukatumia platform hii kwa kueneza vitu vizuri, taarifa njema, biashara na kila kitu. Lakini kila kitu kinakuja na upande mbaya, sio? Ina maana madhara yapo pia. Platform hii pia imekuja kuwarahisishia zaidi watu ambao ni matapeli kuweza kupenetrate na kuwafikia watu, wakijivika zile sura za kwamba labda wao pia ni wajasiriamali au wanafanya biashara fulani au wanatoa huduma fulani, wanawapiga watu. Sawa? Kwa hiyo pia inatakiwa uwe makini sana mtandaoni. Lakini kwa mfanya biashara yoyote, kama hutumii fursa za mtandao, yani umeacha faida kubwa sana ambayo inakupita kila siku. Watu wanaitumia na wewe imekaa hivi. Sawa? Sasa hebu tujaribu kwenda kwa mifano halisi kidogo. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nikifanya kazi kwenye hizi TV stations, radio stations. You remember me back in the days making noise in those media houses, blah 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 blah. Okay, zipo sababu zilizosababisha mimi nikatoka huko, lakini nilivyotoka nikasema Mwenyezi Mungu mimi amenijalia kipaji cha kusema. Amenijalia sauti ya kuweza kusikika, mtu akasikia akasema kweli jamaa anaongea kitu fulani. Amenijalia sauti ambayo mtu anaweza kusema hii sauti inaweza kutumika kutengeneza tangazo la biashara. Yes, it's a good thing. Na uwezo wa kuzungumza, na uwezo wa kushawishi, convincing power, okay?
Sasa natumiaje? Tuseme nilikuwa nikiwaburudisha watu labda na kuwapa taarifa mbalimbali, lakini haikuwa education per se, unaona? Basi nikasema nitatumia umri wangu uliobakia au muda wangu uliobakia kuweza kuwaelimisha watu, nikafungua YouTube channel. Very simple. Tumia idea ilikuwa ni moja tu, kwamba mimi napenda sana kusoma vitabu, I read books. Kwa hiyo kwa kuwa napenda kusoma vitabu, kuna vitu vingi wanaviona kwenye vitabu sioni kama watu wengi wanafanya, au sioni vijana wenzangu wanafanya kwenye jamii. So nikasema nitakuwa na share tu maarifa mazuri ambayo mimi nayafahamu. Wakati mwingine mwalimu huwa yeye mwenyewe ni mwanafunzi wa kwanza wa kile anachokifundisha. Ninapokuwa nafundisha hivi, ndivyo mimi mwenyewe pia najifunza vile vitu kwa nguvu zaidi. Kwa moja ikaanza kuwa rahisi sana mimi kuanza kukaa kwenye tabia zile nzuri za mafanikio. Yani za kujifunza vitu vingi zaidi vizuri kila siku, sababu nasoma, nakielewa, nakiandika, nakifundisha. Nasoma, nakielewa, nakiandika, nakifundisha. It's a process. Kila siku inaenda, nikaanza kufundisha, watu wameanza kupokea, channel inaenda vizuri mpaka leo tupo hapa tulipofikia subscribers zaidi ya 280,000, si ndio? Ina maana tu naenda vizuri. Kama watu 280,000 wanaweza wakachagua kubonyeza ile button ya subscribe, ina maana kwamba kuna kitu kizuri kinafanyika. Na ninawashukuru sana na ninawashukuru sana kwa sababu kwanza mmeniprove wrong. Yani mmenifanya mwenyewe nijiprove wrong. Kwanza nilikuwa sehemu fulani naamini kwamba watu wengi sana wanapenda tu udaku, wanapenda habari za umbea. Hivi kuna watu hata 50,000 kwa hiyo wanaweza kufuatilia channel hii wakisikia ni vitabu, sijui na elimu. Watu wengine kama wapende elimu. Naona kama watu wengi wanataka wasikie muziki, habari za fulani, sijui bwana siku hizi anatoka na nani kaachwa na nani. Siku hizi sijui imekwaje. So mambo ni mengi sana ndani yake. You see? Lakini hauwezi amini, hiyo YouTube channel tunayoizungumzia leo hii inafanya vizuri sana. Na najisikia vizuri kwa sababu pale ambapo unapokea pesa kwa kitu kizuri ambacho ulifanya. Point hiyo, kitu kizuri ambacho umefanya. Lakini watu wengi zaidi kwa kuwa wamejua kwamba YouTube inalipa pesa, wapo tayari kufanya chochote kile mtandaoni, hata cha ovyo. Hiyo itawapa faida watu hawajali hiyo, kwamba as long as pesa itaingia, let's go with that. Kwa hiyo kitu sio nzuri. Jitahidi kutoa thamani kwa watu. Kwa hiyo mtandao wa internet umekuja kuleta thamani, na yes unaongeza thamani kwenye maisha ikiwa wewe mwenyewe utaamua kuleta thamani na kuionyesha kwa watu. Usiofia umechelewa. Watu wengi sana huwa wanasema mimi nimechelewa, ningeanza sijui lini, sasa nitaanza sasa hivi, mbona watu wengi washaanza zamani? Hujachelewa popote. Wewe anza leo, anza kufanya leo na kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu utavyoenda taratibu, sawa, sasa hivi sio mtaalamu, unaenda polepole. Lakini ukifanya kwa miezi 6, mwaka, utakuwa mtaalamu tu. Lazima utakuwa vitu unaanza kuvielewa na kuanza kufanya kwa usahihi, sawa? Na watu wataanza kuona mara kwa mara kwa sababu consistency pays. Yani ile ukidumu na kitu kwa muda mrefu inaanza kulipa, kwa sababu mara kwa mara watu utakuwa unawakumbusha, wanaona okay, kaita leo kingine kuhusiana na jambo lile, kile kitu kingine. Na hiyo hata power ya matangazo huwa iko hivyo siku zote, kwamba tangazo halipelekwi mara moja, linapelekwa mara kwa mara. Ina maana kila saa unalisikia mpaka unaanza kupay attention. Okay, what is this? Unaanza kuelewa, si ndio? Sasa kuna mambo mawili kutoka kwenye video hii ningependa uachukue. Uelewe kwanza, mtandao wa internet unaweza sana kukupatia thamani, okay? Na mimi pia katika video hii ambayo nimefanya leo, nimependa sana, nimechagua kabisa kwamba nitoe thamani kwa mtu yote ambaye ameiona, labda mtu akipuuzia mwenyewe. Lakini ukiamua kuchukua thamani hii, it's all yours. Kuna kozi mimi ambazo nazitoa pamoja na matangazo ambayo nafanya, na yatoa kwa discount kubwa sana, yani punguzo la bei kubwa sana. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara na unahitaji kupata tangazo sasa hivi, kwa sababu ukiwa na tangazo, nimekwambia, ukililipia kwenye zile sponsored ads inakuwa vizuri zaidi. Ni tangazo ambalo mtu anafollow, analiangalia vizuri na hachoki. Anaangalia mwisho wa siku anaamua either kukufollow au kukuangalia, kufuatilia zaidi, anaweza akawa mteja. Lakini labda ukaposti tu bidhaa ukazilipia zikaenda, watu wanaona kila siku bidhaa, watu wanachukia matangazo. Akiona tu hivi mtu ana bidhaa tu, viatu tu anapita. Labda ikutane na mtu ambaye anahitaji, sawa. Lakini tangazo zuri la video la kumuelezea mtu vizuri zaidi, kwa sababu hata historia ya hapa mtandaoni inasema kwamba video advertisement ndio inayofanya vizuri zaidi mpaka sasa hivi, okay? Kwa hiyo huu ni wasaa wako. Ukiwa unafanya biashara yako, unaweza kupata tangazo la biashara. Usiseme biashara yangu mimi ndogo. Kama ndogo, hiyo ndio inatakiwa kuwa na tangazo zaidi, sawa? Lini unataka biashara iwe kubwa? Haiwezi kawa kubwa. Tangazo kwanza. Tangazo ndio moyo wa biashara, itaipeleka sehemu kwa watu wengi. Then kama unachofanya ni kizuri, utaanza kupata watu wengi na utaanza kupata hizo connections, sawa? Lakini pia sio tu hilo. Nina kozi 2 ambazo nazitoa sasa hivi. Kuna kozi inaitwa speaking skills. Hii ni kozi ambayo inaweza kukusaidia sana kuboresha uwezo wako wa kuzungumza vizuri sana. Yaani nakwambiaje? It's all action plan. It's all action plan. Ni vitendo tu. Ni kwamba unachukua kozi hii. At the end of this course, unaweza kufungua channel yako ya YouTube, au unaweza kuanzisha labda podcast,
au ukaanza kitu fulani, ukawa free kuanza kuongea, ukawasha kamera ukaanza kuongea, ukatengeneza kitu ambacho watu wanaweza kufuatilia, at the end of the day kikitoa thamani watu watakulipa. Na kozi nyingine ni YouTube channel mastery. Nilianzisha hii kozi kwa sababu niliona watu wengi wamestruggle. Mimi mwenyewe pia nilistruggle sana. Karibu mwaka mzima nilikuwa najitafuta kutaka kuielewa YouTube inafanyaje kazi. Kwa hiyo ikiwa mtu yote anahitaji kuanza sasa hivi channel hiyo na asikosee sana, sawa, akapata at least blueprint ambayo ikamuelekeza moja kwa moja fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, why not usitumie hiyo njia? Andika tu neno kozi, tuma kwenye namba ya WhatsApp unayoiona kwenye screen. Mimi naitwa EZDEN Jumanne na hapa ni Success Path Network. Tunasema H1 teach 1. Najua kabisa kwamba mtandao wa internet unaongeza thamani sana sana sana. Sisi tayari tunanufaika na hilo. Kwa hiyo kwa nini na wewe pia usichangamke? Kama hauamini, basi amini kuanzia sasa hivi kwamba it works. Alright? So till next time. Mwambie na mwingine pia, usiache kucomment mawazo yako hapo chini, like na pia share video hii kwa watu wengine. Till next time. Bye bye.